zote za shule zilikuwa zimevunjika, maofisi zote zina azipendezi, na tukaweka tiles, tukafanya hii kazi yote kwa muda wa wiki tatu. Tuliweka labor ya hali ya juu, tulikuwa tunajaribu kubeat deadline ya shule kufunguliwa. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu alivyopanga, iliisha nafikiri kama wiki moja iliyopita. So wale watoto, sisi kama walimu, mkiwekwa kwa mikono, tafadhali tulee hawa watoto vizuri, sababu hamjui kesho watakuwa ni nani. Na hao watu wakija, huwa tunashirikiana nao. Na ukiona wamefika hapa ni kwa sababu kaunti ilisaidia huyu sponsor wetu ama investor ili apate mahali ambapo tunafanya mining. Tunawashukuru kwa sababu waligusia kila sehemu kwa madarasa kuanzia grade 1 mpaka grade 8 mpaka kwa ofisi yangu. Kwa ofisi yangu kwa mfano tumekuwa na shida sana kwa sababu hata panya zilikuwa zikiingia kwa ofisi yangu, zilikuwa zinakula vitabu. So ilikuwa kila Ijumaa tukienda nyumbani tunajaribu tujipange tuone jinsi ya tunalinda vitu mbalimbali. Hata pia upande ya vumbi pia ilikuwa sana kwa sababu hatukuwa na ceiling board. Kwa niaba ya wazazi hawa tunawashukuru sana, na tunataka tuwahakikishie kwamba walimu wetu wamesema wataweka bidii sana ili waonyeshe kwamba wakati nyinyi mmetengeneza huko nje, walimu wetu pia wahakikishe kwamba watoto wetu watapita.